yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Kama ni majeshi mshike mwanza kumwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Shike mkono mwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Mwambie rafiki, na leo tunasonga mbele. Mwangalie machoni, mwambie rafiki leo umependeza. Majeshi majeshi. Mwangalie vizuri macho, mwambie leo umependeza leo. Umekaa kijeshi jeshi. Mwambie mwenzako na leo tena. Tunampa shetani keshi zake. Majeshi majeshi. Hebu nisikie sasa, turuke juu sema amen. Sasa nikwambie jambo, sema yeye. Kumbuka somo langu nililiahirisha Jumapili iliyopita kwa kutii sauti ya Bwana. Sema amen. Somo langu lile nililofundisha siku ile lilikuwa linasema kukopewa nyama. Wangapi wanakumbuka tulikopewa, watu walikuwa wamekopewa nyama na baada ya hapo mambo yakakaa vizuri. Majeshi majeshi. Kwa hili nitakufundisha somo linaitwa nilianza kwa shida, nimemaliza kwa furaha. Amen, amen. Au unaweza ukaliita nilizaliwa katika holi la ng'ombe, nimeishia Ikulu White House. Sema amen. Najeshi najeshi. Nakujua wewe, nakujua wewe. Unataka vitu vipya kila siku. Vinapatikana hapa. Nyumbani mwa Jehova. Kama na furaha sema amen. Sasa nikwambie jambo. Ni vyema niendelee kwa mtii kwa